Juma, bado unapenda kutulia hapa tu kama zamani? Nilidhani hujui tena sehemu hii. Kuna mambo hayasaulika hata kipita miaka, na kuna siri zingine haziwezi kufa. Tusianze tena haya maneno Aisha. Tulikubaliana tusirudie. Ndiyo nilikuahidi, ila moyo wangu haujanyamaza. Unadhani kila siku kija hapa mimi sikuoni? Siri yetu ipo salama, ila ikitoka hakuna atakayepona. Asha, hakikisha Halima hajui chochote kuhusu hili. Halima. Wewe na kazi zako Halima, hata mapumziko hauna. Vipi, Juma kafika nyumbani? Sijamuona tangu asubuhi. Huenda yuko kule kwa sehemu yake ile ile ya kutafakari. Huyo Juma wako ana siri nyingi sana. Siku hizi hata haongei sana kama zamani. Unajua wanaume wenye mawazo wanapenda ukimya sana. Ama wanaficha kitu. Unamaanisha nini? Siwezi kusema, ila macho ya Juma amebadilika sana. Kama kuna kitu kinamsumbua, kinaweza kumuumiza yeye na wewe pia. Juma, nilikuja kukuona. Siku hizi umekuwa mwenye mawazo sana. Mawazo tu ya kawaida Halima. Kazi, maisha na hakuna kingine. Kweli? Hamisa aliniambia unaficha kitu. Alikwambia hivi? Halima, usikuwa unamsikiza sana Hamisa. Mara nyingi hawa watu wa karibu ndio wanachafua sana hewa ya amani. Kama haufichi kitu, kwa nini unaogopa kuulizwa? Samahani, wewe ndio Aisha? Kwani kuna tatizo? Sijakuuliza kwa ubaya. Kwani umenisahau?
Hamisi. Hamisi. Ndio mimi Hamisi. Zama siku. Mzima. Vipi? Unafanya umenisahau? Sio hivyo. Sema wakati mwingine watu tunasahau. Ila Hamisi, kuna jambo linanitesa. Ila kwa sasa siwezi sema. Najua ni kuhusu Juma. Halima. Jambo. Nilikuwa napita nikaona heri nikusalimie. Si jambo, ila moyo wangu hauko sawa. Kuna mambo sijui nifanye nini naye. Ni kuhusu Juma. Umejuaje? Ulimuona? Nilimuona shambani. Siku ile tulikuwa tunazungumza mambo ya zamani kidogo. Kwa nini haukuniambia? Kwa nini ulinyamaza? Halima, kuna mambo mengine ni magumu kueleza. Nilijaribu kusahau, ila moyo haukubali. Rafiki yangu, siku hizi wewe na Asha mnaonekana kuwa na mazungumzo mengi ya siri. Unaweza kuniamini mimi? Hamisi, usijaribu kumzungumzia Aisha tena. Sina haja ya maneno hayo. Lakini Halima si kipofu. Mwanamke akianza kuona dalili, moyo wake unaweza kuwa na sumu. Usije ukamchoma mwenyewe. Kama kuna jambo, sema wazi. Hakuna jambo, ila siri ina gharama. Wewe chagua lini utalipa. Asha. Kuna jambo nataka kukuuliza. Jambo moja tu. Sawa, nakusikiliza. Ulishai kumpenda Juma? Ndiyo, nilimpenda. Na bado moyo haujajua kuachilia kabisa. Lakini sasa najua wako. Kwa nini haukusema mapema? Kwa nini kila mmoja ananiogopa na ananificha ukweli? Halima, nilijaribu kulinda amani. Ila amani na uongo sio amani. Halima, nimechoka kuficha.
Kwa heri. Mbona simu nyingi Hamisi? Masaa ya kazi haya. Kuna nini? Halima anajua kila kitu sasa. Nimemsikia akilia shambani. Umesema nini? Ulienda kumwambia kitu? Mimi? Hapana. Lakini wanawake wanajuana. Labda Aisha alimwambia. Asha? Kwa nini? Tuliahidiana kimya. Hata rafiki akikosa siri, moyo wake hutulia tu pale anapomwona mwenzake akiumia. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Halima. Naam baba. Asalamu alaikum. Salamu. Kuna nini? Mbona mawazo hivyo? Hapana baba, niko sawa. Hapana, hauko sawa. Wewe ni mwanangu. Na kama kuna tatizo anajua, na kama hauna tatizo anajua. Ndio maana nakuuliza kama kuna shida. Hakuna shida baba, mimi niko sawa. Sawa mama. Lakini kile chenye nakusisitiza, shikamana na dini. Hivi vitu vya duniani vitu vya kupita tu. Kwa hivyo nakuomba sana ushikamane na dini. Hiyo ndio vitu ambavyo vitakupeleka mbele na vitakuonyesha faida. Sawa, nimekuelewa baba. Aisha, kwa nini ulivunja ahadi yetu? Juma, nilijaribu kuficha. Nilijaribu kuficha Juma, lakini kila siri imekuwa nzito. Halima anastahili kujua ukweli. Ukweli utaharibu kila kitu. Tutawapoteza wote. Basi iwe hivyo. Kama mapenzi yanalindwa na uongo, basi hayana thamani.